wana roho za ajabu. Unajua Kizipa hapa kuna vyeti hapa. Hebu fukua tona. Sio vyeti za hapa. Wewe ukisikia vyeti unajua ni mambo ya shule ya msingi. Haki ya Mungu. Malimponza. Hivi amjui kama Tamari ilimponza fisi? Na nani kaambia mfukue hapo? Au mnataka nichukue leo yenu sasa hivi? Basi kama mnataka kunusulika mbele yangu mimi, naomba na nyonyi miguu yenu na mkimbia hapa, mtoke hapa msituni haraka iwezekanavyo. Ondokeni. Kenge nyewe. Mama Kendi, na kuona una hofu na uoga sana, na hili litakuja kusababisha kuja kutoa siri zangu, na jambo hili sitalifumbia macho nikisikia umetoboa siri zangu. Mzee Kivuli, samahani, mama, unirudishie mwanangu, hata kama ni shambani nitakupa. Nimechoka Mzee Kivuli, teseka mimi, nirudishie mwanangu. Ni heri ukapapasa matako ya mbwa, sio kupapasa matako ya fisi. Utajaa mavi kwenye uso wako. Kwanza umefikiria nini kuniambia mambo haya? Wakati tulielewana na ukajiunga, kuna kitu gani kimekusababisha hivi ghafla mimi kuniambia maneno ya kurudisha mtoto? Mama Kendrick, mtu akishakufa amekufa, ile nimeiti tena. Alafu tumeshafunga sanda nyeusi, hakuna ujanja. Sijui unanielewa? Mimi nakwambia Kizipu, mimi niko fiti kalfiti, na nishakwambia kwamba mimi ndo niliyecheza enzi za vita ya dunia. Wewe unachezea nini? Hivi wewe Mr. Muhogo unaongea upozi gani mbele ya binti mrembo kama huyu? Hebu kwanza nafikiri hata hapa anapoteza muda kwa ajili yangu. Kwanza binti, hebu ni cheki Linda, ni hivyo handsome, six pack kama Harmonize. Hebu nione. Yaani unakaa unaongea na huyu mbugira mwembamba kama moja. Au uongo?
Hapana mzee Kivuli. Mzee Kivuli hapana. Naomba nirudishe mwanangu mzee Kivuli. Nimeteseka mimi. Hapana mzee Kivuli. Haya mambo yamenishinda tayari, siwezi. Sikia nikwambia Mama Kendrick, hilo haliwezekani na halitakaa ikawezekana hata siku hii. Likiwezekana Mama Kendrick, labda tuchangie damu. Tuchangie damu, hapo inaweza ikawezekana Mama Kendrick. Tofauti na hivyo Mama Kendrick, tukichangia damu Mama Kendrick haina shida. Huyu ni Kendrick tu, ameshatoka, ameshakuwa maiti tayari. Tuchangie damu, tayari mtoto mwingine. Usitoboe siri yangu. Ukitoboa itakufanya kitu kibaya. Najua umenielewa. Hapana mzee Kivuli. Hapana. Nimechoka. Nirudishie mwana mtoto. Eti nikurudishie mtoto. Labda tuchangie damu. Hapo sawa, lakini tofauti na hivyo hamna. Uchawi na ushirikina umeenea kijiji kizima. Mzee Kivuli kikwazo cha mapenzi, atukipenda haina maana. Tatizo lako Mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Chawi unaniandama, kivuli nyuma hakiniwachi. Nauliza mababu waliolala, mbona damu ya mtoto imekuwa sadaka? Mimi nikajua unanisaidia kupiga swaga kwa mtoto mkali kama huyu. Alafu wana wa kunichimba biti hapa. Mama hapo nitazama mimi. Chombo cha Mjerumani. Kula na maisha na watu wewe. Asikia nikwambie ni kitu kimoja Linda, uelewe. Utambue kwamba mimi nakupenda. Achana huyu bwege huyu. Kwanza ushaona kama Nsamboi wanene. Sasa vima vya Mjerumani ndio vitu vyenyewe. Sikiliza Linda. Unajua hayo maneno hata yani hapo kwenye kanga ile ya kwako. Hayo maneno hapa hata kwenye kanga. Achana na huyu kenge. Mbona kama hamna akili vile? Watu wazima ovyo. Hebu nipisheni niondoke. Wewe mjinga. Unajisaulisha kilichotukuta kule msituni. Oya. Hii vita ni nzito. Iki umwana ni gisumbi cha nyina, amazi ntasumba umugende. Wakuze, tuko hapa mbele yenu. Mimi Nungwa wa kijiji namba 77. Tumekuja kuwaomba msaada nyinyi. Mnatushushia kiumbe kama hichi kilichokufa. Mna maana gani mizimu? Mtabiri, Mzee Kivuli amekosea sana kutaka kubadili mila na desturi. Kwani marehemu huwa hatumii sanda nyeusi bali ni sanda nyeupe. Hivyo basi mizimu ya Mzogole ikichanganyikana na mizimu ya Nzulumbanga inamwazibu kwa makosa aliyofanya. Nzulumbanga Mzogole
Oh, Linda wangu huyo. Mambo poa tu. Vipi? Uko poa? Naona jembe bila shaka shambani. Sasa sikia mama mtu. Unajua leo ni kama bahati yani. Kama bahati. Mamangu. Leo na kitu chako kizuri nimekuandalia. Linda kipenzi changu. Nimekuandalia zawadi yako nzuri kama kawaida yangu kila siku. Sishwagi hamu nikutazama wewe mamangu. Kwa naomba usushe ndo yako chini. Kuna kitu kizuri nimekuandalia. Yaani wewe hujawahi kuishua maneno kabisa. Sawa. Ole wako niambie maneno yasioeleweka. Siwezi. Niambie. Uko tayari? Umwana ntigera umweko wa nyina. Tumeshaelewa wakuu zetu. Asanteni sana. Hii VAR hii sio VAR ya Moroko, ni VAR ya mizimu. Binti yangu, tunaweza tukaenda. Tayari. Sawa. Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love. Kipenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Bolingo wewe. Sikuwezi hata. Linda, nakupenda sana. Nakupenda pia. Sema tu kitu kimoja ambacho bado nafeli. Ungekuja nyumbani kutoa posta. Nachoka kusubiria mwenzio. Linda, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Na nakuhitaji sana. Naomba nipatie muda. Nakuomba nivumilie. Kama kweli unanipenda, jaribu kuweka subira mbele. Na imani ipo siku tu utataka unachotaka na kitatimia unachowaza mamangu. Nakupenda eti. Bolingo, unamwona yule pale mzee? Ni rafiki yake na baba yangu. Naomba niondoke. Bila shaka tena kumwambia baba. Mzee Kivuli, kikwazo cha mapenzi, atukipenda haina maana. Tatizo lako Mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Unatesa mioyo ya watu, kwani uogopi? Unafosi mapenzi
kwa watoto wadogo haikubaliki. Dada, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi, lakini pia hauko sawa? Kuna nini? Na ni kawaida tu kakaangu. Niambie kama kuna shida yoyote. Nilijaribu kutoa kafara mtoto wangu nikihitaji nguvu za kanda nyeusi. Lakini hadi sasa ni matatizo na mauzauza tu. Sijui nifanye nini. Dada, kwa hiyo unamaanisha umemuua mpo wangu? Dada, umekosea sana. Kumbuka, mimi mwenyewe nilitaka kumtoa mwanangu Linda, lakini nimegundua hapa si kweli. Kaka, ninakuomba kama hicho kitendo hujakifanya, usikifanye. Mimi najutia. Najutia kakaangu. Silale, mie nateseka. Dunia imenilemea. Usilolijua ni usiku wa giza, tamaa mbele, mauti nyuma, chozi lantiririka, sanda nyeusi yanapatoshi, usiku silali, zika mila zetu za Afrika ni kinyume na zika, sanda nyeusi